Na watu wa msalaba mwekundu tumeshukuru sana na tunaendelea kusema siku ingine na ingine wakati kama huu muone tu wenye hawana nguvu za kujenga mufanye tu vyema muangalie wenye hawana uwezo wa kujenga pia sana sana mnaona hii mchanga ni nyeusi na hii mchanga sana sana maji ni mingi na unaona ni kama kuna nini kuna damu ziko hapa hata saa hizi hapa kwa shule na tunaomba sana sana wakati huu wa mvua shule zikifunguliwa walimu waangalie sana watoto kwa vyoo unaona hata kila pale kumesama sana sana kwa mto naona vile mto zimefurika huku tunaomba tu wazazi waangalie watoto wasindikishe wakipeleka shule sana sana walimu wawe waangalifu mwanzo mvua kama hii hatujaiona tangu hiyo miezi ilipita hapo nyuma kuna miaka hapo nyuma tangu 2020 ndio kulikuwa na hii mkasa wa mvua na kilio changu nikaelekeza kwa watu wa msalaba mwekundu hii ni mara ya pili kuadhirika na ukweli chifu wetu na chifu wetu na mahelders kama mimi tumesikia hiyo mwito wa serikali wa kukusanya watu pamoja ili tukuje tuelezee hii wakati vile tuliona tu na wakati huu ni wengi waliona hii mkasa ya nini wa manyumba zikiporomoka hata tuseme kama juzi iliyopita kuna manyumba iliporomoka go aliumia lakini hakukufa kuna mama mwingine msichana wake alimpoteza juu ya hii maafa ya mvua hiyo ndio iliyofanyika majina
Kwa majina naitwa Thomas Chalomuindi na mimi ni mzee wa mtaa. Enyewe ile mvua imenyesha huku hatujaiona. Manake hata imeangusha manyumba na hata imeua mtu mmoja area hii. Na kuna mama moja yake ilimwangukia mpaka kafunjika mguu. Na tunatoa shukurani nyingi sana kwa hizi serikali tuko naye. Hasa sana kwa gavana Wavinya. Gavana Wavinya, tangu tuanze shida ya huku, juu hii mvua sio ya kwanza. Kuna mvua ilitokea mwaka juzi, lakini hatukusaidika vile tumesaidika. Lakini gavana Wavinya ametusaidia sana. Yu hata tumepata mattress, tumepata chakula. Na hata wakati mvua ilianza, Wavinya akozi kututembelea huku wajue tunaendeleaje. Na enyewe mvua ilikuwa nyingi. Manake hata mabarabara simealifika, simearibika. Na hata watu wa Mindia tunawashukuru sana kwa kuja kuchukua maripoti huku. Mimi nimepata mattress, nimepata mahindi kilo moja ya maharagwe, na nimepata bragueti, na nikapata kilo mbili za unga. Hizo zitanizuguma nikipata nafuu afueni. Okay, kwa majina naitwa John Kilonzo. Mimi ndio waziri wa gender, youth, sports, social welfare, special programs, Machakos County, County Excellency Honorable Wavinya Ndeti. Siku tatu zimepita tumekuwa tukitembelea watu ambao wameathirika na majangwa ya mvua, sehemu ya Mavoko hasa. Lakini asubuhi ya leo tulipata habari kwamba hapa Katelembo kuna nyumba 82 ambazo zilianguka shauri ya mvua, na gavana wetu akasema lazima tuje hapa tuwasaidie watu wetu. Tukaja tukue na timu yetu ya ofisi ya social welfare na special programs, tuko hapa na pia na local administration chief na pia ma ward admin wetu pamoja na GDU, governor's delivery unit. Tukaja mbio na tukapata kuna familia 85 zilikuwa zimeajiriwa. Tukaenda tukawaletea chakula, tukawapatia kila mtu chakula, tukawapatia mahema, tukiwa pamoja na watu wa Redcross ambao nataka kuwashukuru sana. Tumewapatia pia kila mtu blanketi na mattress, zote hizo kutoka kwa governor wetu mpendwa. Pia tumepata habari ya kwamba pande ya Katakakai pia kuna nyumba 35, tutawatembelea kesho pia au tupate kuwapatia usaidizi wakati huu wa mvua. Na pia baadaye leo tutaenda Githunguri, pia kuna emergency nyingine hapo, tuone vile tunaweza kusaidia, tuwapelekea pia mablanketi, mattress na pia chakula. Jana tulipokuwa sehemu ya Mavoko tumetembelea sehemu kadhaa, na tulienda kwa Mangeli tukapata familia 600, pia tukawapatia chakula na msaada. Tukaenda kwa Nzomo familia 230, tukaenda Kasuitu familia 93, tukaenda Juakali familia 71, tukaenda Vili 39 familia 50, tukaenda Kinanie familia 35, tukaenda Kicheko familia 86, tukaenda Chelenzi familia 100, kisha Lukenya familia 38, ambao ni watu 1293. Lakini tulipokuwa kwa Mangeli watu walikuja zaidi, na ilibidi tuwasaidie wote, na tulipatia chakula karibu watu 1400. Tunapozungumzia sasa, pia tuna watu ambao tuliwapeleka Thiriva Primary School wako pale, tuna familia 237. Alafu pia Kinanie Dispensary kuna pia familia ziko huko 38. Kwa sasa tunajaribu kufanya mpango wale ambao wako kwa Thiriva, tujue mahali tuwapeleka, kwa sababu shule zinafunguliwa kesho na tungependa tuachie wenye shule nafasi ya kuanza masomo. So hiyo ndio ile mpango tuko nayo, tukiwa tumesaidiwa sana na gavana wetu mpendwa Excellency Wavinya Ndeti.